Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ndio kwanza unajiunga nasi ni kuomba subscribe hapo juu ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali na uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia wote kuweza kupokea taarifa mbalimbali toka katika channel yako ya kijanja. Okay, this time kuna mauli matatu ya kuweza kuongea kuhusu msanii wa kizazi kipya Bongo Flava Diamond Platinum. Bila shaka umeweza kusikia habari mbalimbali ambazo zimeweza kuvuma katika mwezi huu na mwezi wa nyuma zikimhusisha Diamond Platinum kuweza kupata mchumba, na hii imeenda hivyo kutokana na kuwa Diamond Platinum ameonekana akiishi kama maisha ya kibachela kwa muda mrefu zaidi toka ambapo aliweza kuachana na Tanasha Donna ambaye ndiye ambaye alikuwa mchumba wake wa mwisho kabisa na ndiye ambaye aliweza kumzalia mtoto wa mwisho ukiachana na wale wengine ambao wamepata kutokea siku za nyuma kidogo. Sasa jambo hilo limeweza kuibua maswali mbalimbali kwa mashabiki mbalimbali wa Diamond Platinum, lakini na watu mbalimbali ambao pengine walitaka kuweza kufahamu nini ambacho kiko nyuma kapeti kinachomfanya Diamond Platinum kuendelea kubaki katika hali hiyo ambayo anayo mpaka sasa. Kama unakumbuka, watu mbalimbali wameweza kumhusisha Diamond Platinum sikuweza kuingia katika mahusiano na watu mbalimbali hivi karibuni, akiwemo moja kati ya marapa kutoka katika nchi ya South Africa na Diana Kai, ambapo watu wengi walijaribu kumhusisha kwamba pengine Diamond Platinum anatoka kimapenzi na msanii huyu na pengine ndiye ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi ya kuweza kuziba gap la wale watu wengine ambao wametangulia, akiwemo Wema Sepetu, akiwemo Zari the Boss Lady, akiwemo Hamisa Mobeto na wengine mbalimbali ambao wamepita ambao walikuwa ni wapenzi wa Diamond Platinums. Lakini ukiachana na hivyo, bado watu waliendelea kuhusisha na watu wengine mbalimbali akiwemo msanii wake kutoka katika label WSB na maanisha Zuchu. Lakini kama haitoshi, watu wamejaribu kupekenyua huku na kule wakimhusisha mpaka Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wake katika kipindi cha Malavidavi katika Wasafi Media. Lakini hayo yote hayakuweza kuleta jibu sahihi, hayakuweza kuleta jibu sahihi kama mhusika mwenyewe, na maanisha Diamond Platinums hajawahi kusimama sehemu yoyote na kuweza kukiri kwamba huyu ndiye, japokuwa aliweza kuandamwa sana sana hususan katika kipindi cha Valentine, ambapo wengi walijaribu kumhusisha kwenda kwa Zuchu na wakijaribu kuhusisha kwamba pengine atakwenda kumtambulisha Zuchu kama moja kati ya mpenzi wake, moja kati ya mtu ambaye anaweza kuja kukidhi haja zake za kimapenzi katika ulimwengu wake wa mapenzi wa Diamond Platinums. Mambo hayo yalifanyika katika sehemu mbalimbali hususan katika ile tamasha ambalo lilitishwa katika viwanja vya Mlimansiri pale, na watu wengi wakawa tayari kusha kujiweka tension kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa kama hizo, lakini bado ilishindikana. Lakini bado kutokana na kushindikana huko, bado watu hawakukoma kuendelea kumfuatilia kuweza kujua nini ambacho kimo katika nafsi ya Diamond Platinums na ni kwa sababu gani ameamua kufanya hivyo. Tumeona waandishi mbalimbali wakiendelea kumwandama, wakiwemo waandishi wa Safi Media na waandishi wa media nyingine mbalimbali, ambapo walitaka kuweza kujua ni wapi ambapo kichupa cha Diamond kinapunguzika. Maana kwa mwanaume kamili, mwanaume lijali ambaye anakula kila kitu, anafanya kila kitu, anakula dona vizuri kama Diamond Platinums na vyakula vingine vingi, lazima kuna sehemu ambapo anatakiwa kuwa anapo kwa ajili ya kuweza kupunguza kichupa chake pale ambapo kinakuwa kimejaa. Sasa watu wanataka kujua anafanyaje kwa ajili ya kuweza kupunguza kichupa pale ambapo kimejaa. Maana Diamond Platinum tunamjua bwana, ni msanii mkubwa sana, hawezi kuwa anajichua kama ambavyo wanafanya watu wengine, hawezi kuwa anafanya vitu hivyo, tunadhani ushanielewa mtu mzima. So lazima kuna sehemu ambapo alikuwa anategemea kwa ajili ya kuweza kupunguza zile nani zake zile, hope ushanielewa. So ilikuwa ni mtihani mgumu sana kwa ajili ya watu kuweza kutambua, lakini katika jioni hii sasa Diamond Platinums anaamua kufunguka ili kuweza kumtaja sasa yupi ambaye alikuwa akisaidia kwa ajili ya kuweza kukidhi haja zake za kimapenzi, haja zake za kimwili katika uhusiano, katika hiyo section ya mapenzi. Sasa watu wamekaa attention kwa ajili ya kuweza kujua hicho kitu. Mimi mwenyewe pia niliweza kukaa attention kwa ajili ya kuweza kujua hicho kitu, nini haso ambapo kipo kwa Diamond Platinums, nini haso ambapo kimemsukuma Diamond Platinums kuweza kukusanya watu ili aweze kutuelekeza kile ambacho alitarajia kuweza kutuelekeza, kama ambavyo ilikuwa katika akili yangu. Hope na watu wengine walikuwa na akili hiyo, labda kuweza kujua bwana Diamond Platinums anaweza kuwa na msumali mkali sana. Maana tunamjua vizuri, ni mtu ambaye
anapenda sana kuchagua. Ukiangalia wote ambao wamepita amewachagua wazuri sana. Ukimwangalia Hamisa Mobeto, hamna mtu ambaye anaweza kubisha kutokana na uzuri wa Hamisa Mobeto. Wema Sepetu, hamna mtu ambaye anaweza kabisha uzuri wa Masepetu, lakini tunazari the both lady na wengine wengi ambao hauna haja yoyote ya kuweza kutout juu ya mahusiano ya Diamond Platinumz, juu ya namna ambavyo Diamond Platinumz anajua kuchagua. Lakini hata huyu ambaye walikuwa kimuhusisha kwamba pengine angeweza kwenda kwake, I mean Zuchu ni moja kati ya kadada kazuri sana ambapo pengine kangemfaa, sio pengine, yani kangemfaa moja kwa moja, na watu mbalimbali waliweza kucomment kuhusiana na hilo, akiwemo baba yake mzee Abduli pale ambaye tulijaribu kufanya naye interview kidogo, na akazungumza kwamba Zuchu ni msichana mzuri sana, amefungwa, so anafaa kabisa kuweza kuwa mkwe wake katika upande wa mwanae Diamond Platinumz. Lakini bado watu wengine walijaribu kucomment wanavyoweza wao, na wengine wakajaribu kucomment pengine labda arudiane tunazali the post lady ili aweze kwenda kusaidiana katika ulezi wa watoto wake ambao tunawafahamu, akina Tifa na mtoto yule mwingine wa kiume ambayo amepatikana katika familia hili ya Zari the post lady. Lakini njia hapo basi watu wengine wakasema kama inashindikana basi aweze kurudi kwa Wema Sepetu, lakini tuliona kabisa hilo ni jambo gumu kabisa, hawezi kufanya kitu ambacho kishapita kwa namna hiyo. Na ukimwangalia Wema Sepetu the same Simpson ambaye yupo katika kiki sana, na wasanii kama hawa wanapenda kwenda kwa watu ambao wapo katika ile pitch ya juu zaidi ya kimuonekano, lakini mtu ambaye yeye atamsogeza lakini huyo pia atamsogeza, so watakuwa kama wanapushiana kwa ajili ya kuweza kufika mbali zaidi. So hilo tulilitoa kabisa akilini kwamba anaweza kurudi kwa Wema Sepetu kama ambavyo wengi walikuwa kijaribu kumtupia upatu. Lakini kama hivyo sasa haitoshi, nini sasa hasa ambacho tunaweza tukajivunia kwa Diamond Platinumz kwamba ndipo ambapo anaweza kupumzika na kufanya mambo yake mengi mengi sana, hususan katika mambo ya kimapenzi, masuala mazima ya kimapenzi, masuala ya hisia. Sasa leo ameamua kuwakusanya watu na kujaribu kumtambulisha mtu ambaye anahisi ndiye ambaye anaweza kawa mtuliza wahaka. Mtulize wahaka na maanisha yule mtu ambaye anaweza kana tuliza ile hali ya wasiwasi katika sehemu nzima ya mapenzi, katika sekta nzima mapenzi kwa Diamond Platinumz. Amefanya mambo mengi sana, lakini jambo la kipekee sana katika hali hiyo ni kuweza kumtambulisha huyo mtu akiwa na mshenga wake, ambaye mshenga alikuwa ni Joti, mchekeshaji ambaye tunamfahamu, lakini alikuwa na watu mbalimbali, alikuwa na chawa mkuu Promax Chawa Baba Levo, ambaye pia alikuwa akisimamia mchakato huo kuhakikisha Diamond Platinumz anamtambulisha yule anayempenda. Lakini alikuwa na watu mbalimbali hususan watangazaji wake akimchukua Zembwera pamoja na watu mbalimbali. Hii yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba shughuli yake ambayo ameiandaa kuweza kumtambulisha mchumba wake inakuwa nzuri zaidi. So endelea kwa pamoja nasi, tunakwenda kumtaja sasa. Usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notification kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali. See you the next time.